Nasikia sana watu wanaongea vile MPs tunapenda handouts, tunaenda kwa nyumba kubwa kuchukua handouts and all that. Mimi ningependa kusema hivi, culture ya handouts katika Kenya itamalizwa kutoka chini kwenda juu, kutoka juu mpaka kwenda chini, kwa sababu tusidanganyane. Manake mimi ni mjumbe na nimekuwa kwa hii siasa kwa muda. Hata kabla ya kuwa mjumbe nimekuwa diwani katika manispaa ya Kakamega. Hakuna watu wanakuja kwangu na wanatarajia kuenda bure. Tusemezane tu ukweli. Hata nikipita kwa barabara, gari yangu huwa inafungwa. Wanafunga. Wanasema bishop huwezi kutuacha hapa namna hii. Hakuna mtu amewahi kuja kwa ofisi yangu ama kwa nyumba yangu na akataka kuja tu kuniona na nimwambie goodbye. Hata niende kwa institution gani kutembea ama kuzindua mradi, watu wanaangalia wanasema na unatuacha namna gani. Kwa hivyo tusikue na lawama ya one sided. This is a bad culture na lazima iwe uprooted. Hata utasikia wakisema fulani say, amepotea ground. Amepotea ground, what has happened? We are not feeling you. Ni kwa sababu atoi. Lakini ukisikia bwana huyo jamaa amekuja na ako ground, ako kila kijiji, ni kwa sababu anapeana pesa. So mimi naomba tusilaumu viongozi peke yao. Kuna pia msukumo, kwa sababu kama mimi nitaenda kwa nyumba kubwa mahali wanipe 100 na hiyo 100 nikuja nayo na siletee hata watoto wangu, hata bibi yangu awanangi hiyo. Hiyo 100 nimekuja nayo Saturday tena nimeenda nimepeana yote matanga ama nimepeana sadaka. Sasa ni handout gani yenye mimi nimepata? Eh? Kwa hivyo tukitoa mambo ya handout katika siasa, then it will be very very good. Lakini tusilaumu kwamba ni kiwango ya watu fulani wanachukua peke yao. Tukue ukweli kwamba sisi pia tunapoenda kwa viongozi, tunatarajia kukunywa naye kikombe ya chai. Tunatarajia atuambie tu mlembe. Tendo bale, usebule. Nende shaya. Eh? Tusemezane ukweli. Tusidanganyane.